Na saa hizi utapata kuna mtu amekaa mahali, mtu amekaa anagoja mshahara yako apatwe na emergency. Ataitisha agent. Itakuwa ni agent. Wewe ukitaka kitu ya emergency piga 911. Mimi after nimechomwa najua. Nimesimama 9 hours mfupa zangu zinateta. Nikutumie agency. Mungu anaumwa na mfupa ya nyuma, yani backbone. Juu akikutafutia emergency kama mama. Wewe unataka 2K agent nina ile siku mtu analipwa ndio gasi yako inaisha. Mbona haikuwa imeisha? Audacity. Audacity. Unatoa wewe the audacity. Zina